Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Uko na chuki ambayo huwezi kuwacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Simuna wajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ya marongo? Ya pili, tukiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika, na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine, ambaye vilikuwa na diapers, wakati Raila alikuwa kifungwa, ambaye hakuwa amejua kwenda choo, ambaye alikuwa anasarishwa huko na majani, kuma ni nazao. Na mimi nataka niambie bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Faruk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya kwamba ataleta Wajackoyah kwa hiyo pati yao, kuma ni na mamake.